akaambia wewe ni vizuri. Akaambia mjinga nimekufuata nikusaidie wewe. Sasa binti akaamua kusepa. Lakini sasa wakati bado wao wanapigana pale, kuna mtu mwingine anaonekana kufika pale. Wakati Demon Hunter na Thunder wanaelea kuparangana, kabinti anajitahidi likasepe pale. Kuna mtu mwingine anaonekana kufika hapo. Hiyo hapo, silaha Demon Hunter inazunguka namna hiyo. Thunder anapelekea msinambe, wote ni wanoma baba. Ayeyo. Ha. Cheki mambo hayo. Hiyo hapo. Ai, kafika. Downy. Akaleta silaha hiyo. We. Unasemaje? Unaona? Mtu anaishi? Sasa ni kitu gani kusumbua maisha ya watu wengine? Wewe una faida yoyote? Akachinjwa babake na binti. Binti akabaki amepiga kelele moja nzito na akakata moto hapa kwa maana dingi kakatwa kichwa chini. Watu wewe? Kumbe pale hapakuwa sahihi. Mara eti wanamwekea upanga mpaka miao renfeng. Hao wote wakakamatwa. Kikosi kilichangia mna cha Imperial Quartering. Hiyo miao nisaidie. Sasa miao renfeng? Wanamjuaga, wanamsikia. Ambea ndugu zangu wewe, tumekutana na mtu mgumu leo. Ambea kwa nini hivyo bro? Eti kwa sababu hiyo title? Hatujui kama ni kweli au ni fake huyo. Tumepanga kitu kwa muda mrefu eti. Inaweza karaje tukaiacha kiraisi kwa ajili ya pimbi mmoja mwepesi tu? Nani katika hii dunia akambea ni nani katika hii dunia aliwahi kumshinda shujaa miao Renfeng? Ambea kama kweli ana nguvu kiasi cha tuone. Muone. Hapo ndo mali walikosea. Babinyo. Miao Renfeng. Baba la baba. Miao Renfeng.